Si inawezekana? Kwa hivyo tuungane pamoja, kwa sababu tunajua yule mwenye ujuzi, yule mwenye nia, mwenye uchabik wa kuimarisha Kenya. Nione salamu za baba, salamu za baba. Mimi nikiwa na furaha kuwa hapa, na nimekuja hapa kuhakikisha ya kwamba kule Western Province tumefunga. Ni ukweli. Watu wa Mulembe mko hapa? Nataka nione watu wa Mulembe. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, kama mnataka maisha bora, kilimo bora, elimu bora, kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Aya, Langata we. Sasa nataka kuuliza nyinyi. Baba amesema anaboresha afya. Si amesema? Anasema analeta vijana mko. Mko. Sisi tunashukuru. Leo tumetoka kule kwa IBC kuidhinisha baba kama president wa tano wa Kenya. Na tumezunguka mlima yote. Na watu wamebadilika wote, sasa wako kwa baba. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi wowote. Kura ile inakuja ya tarehe.